Ngojeni vijana. Eh, vijana. Eh, vijana. Ngojeni. Haya mwingine ni Habat Sore. Habat Sore. Na mwingine ni An Mukumila. An Mukumila. Haya na mwingine ni Peter Ambuzi. Ako hapa hawa ameenda kule. Haya hawa. Huyu anatoka UDP, anatoka UDP, anaingia ODM. Huyu huyu mweke kofia. Aya Sore hapa anatoka DAP anaingia ODM. Naye mama An Mukumila anatoka independent anaingia ODM. Sawa sawa. Aya huyu Peter Ambuzi anatoka ANC anaingia ODM. So, mnaona ODM sasa. Haya, nani wanasema wewe wasalimie huyu. Mirembe mirembe. Mirembe khande. Bashere muriho. Basakhulu muriho. Vijana muriho. Mwene inzu yisi. Niko. Kundu. Haya. Haya vijana oye. Bana berishumwa manya. Nindu mheshimiwa Sore. Ngaluje hango hanali nenda kori kasi alala ODM murio mno bana beru mirembe mirembe chumwami wa mama hai vijana hai baba ninakushukuru lakini watu wangu wa Shinyalu watu wangu wa Isuka South wanaumia baba kuja kwa kiraundu tusaidie vijana wetu Mungu awabariki kwa majina naitwa An Mukumila Shigoli. Aya, simesikia mnaona vile mambo ya ODM inaendelea, si ndio? Sasa mimi nataka nijukue nafasi hii nikaribishe baba wa taifa Raila Amolo Odinga.